Kesha tu wazo zileo, japo waweza usielewe sasa, lakini heri wasikia leo. Na mtafakari Ayubu, alitoa dhabihu alfajiri, akisema huenda wanangu, walipo shiba wali kufuru. Wataka upuza leo, hawataelewa siku ile, sinema itakaponyesha maisha ya watoto wenu hapa. Utalia na nani? Utalia na nani baba? Watoto wako uliyoza wakukoseshe raha ya mbingu. Utalia na nani? Utalia na nani mama? Watoto wako uliyoza kwa uchungu wakunyime raha ya mbingu. Malezi bora kwa watoto ni zaidi ya chakula na mavazi. Wanahitaji elimu hasa, elimu ile ya kimbingu. Kilio changu cha uchungu ni kwa watoto taifa la kesho, watakao ipiga vita kuu. Je, wamejengwa kwenye msingi gani? Mimi sina watoto, lakini moyo ninabeba uchungu. Yesu wangu kwa kuwapenda hao, alisema ufalme ni wao. Mimi sina watoto, lakini moyo nimejaa uchungu. Yesu wangu kwa kuwapenda hao, alisema wacheni waje kwangu. Tabu yako ni bure, tabu yako ni bure baba. Watoto wako wasiponja raha ya ufalme wa Mungu. Utungu wako ni ole, utungu wako ni ole mama. Watoto wako wasiponja raha ya ufalme wa Mungu. Maisha yenyewe hapa chini mafupi tena yamejaa uchungu. Watakaonja raha ya mbingu wataona fahari ya kumbwa. Tajiri kwa maskini wote wameonja machozi. Watakaonja raha ya mbingu wataona fahari ya kumbwa. Wakubwa kwa wadogo wote wameonja machozi. Watakaonja raha ya mbingu wataona fahari ya kumbwa. Wafundishe watoto wenu, wafundishe watoto wenu baba. Watambue kwamba raha ya mbingu ndiyo fahari yetu ya kumbwa. Wafundishe watoto wenu, wafundishe watoto wenu mama. Watambue kwamba raha ya mbingu ndiyo fahari yetu ya kumbwa. Ni safi. Glory Limo, barikiwe sana. Barikiwe sana. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya 13 tangu tumeanza mikutano hii, na mkutano wetu ni wa siku 14. Imesalia siku moja tunamaliza mkutano, na wengi wamehudhuria, wamebarikiwa sana hapa viwanjani, lakini wengine wametufuatilia katika YouTube hapo kwa Maotola TV na pale kwa Matendo ya Kanisa Media. Wamebarikiwa sana.